Hey, sasa unacheka nini? Hmm? Si wong. Yes! Wapi. Hey! How are you? Nyoko kuriro. Aba, si pesa nataka kudabu. Hmm? Wacha nikimbia pale beteka. Nicheze ya Aviator. Kuje? 5,000. Aviator, Aviator, beteka, beteka. Mm-hmm. Niweke 1,000. Yes. Hey, sasa unacheka nini? Hmm? Si uonge. What is funny? Natamani kusema. Si useme. We unadhani kitu ishani kula mara ngapi? Fungu saba. Saba kitu gani na hii kitu nimeanza kucheza tu saa hii? Hmm? We unajua, do you know you can make 1,000,000 with this thing? Niache uongo kitu gani na hata wewe hujacheza. Ebu leta pesa yako tujaribu uone. Siwezi jaribu. Aya, kama utaki kujaribu acha nicheze. Or else nitapika hiyo mdomo yako ngumi. Uwezi. Aya, sawa. Acha nicheze game yangu. Kwani unachezaje? Nachezaje for what na umekataa kuleta pesa yako tucheze? Bwana, let me play. Mucheza ufurahi. Nitafurahia after winning 1,000,000 here. So, you just keep quiet and look. Hmm? Let me try last chance na hii 30 imebaki. Nitaona kama italeta 50. Yani nyinyi mnacheka na amuoni nimepoteza 1,030 nimetumiwa tu saa hii. You are joking. Jamaa, sorry. Shit woman. If you know shit woman, you die fast. Viewers. Simba, we unajua ni wendi umeni confuse. Hmm? Ndiyo maana sija time hiyo ndege. Ndiyo maana au kutaka kusubiri. Wendi umechenka hadi mwindi akagundua tunacheza game. Yani mtu anasotanga hivi. Hello my fans. This is Yambi's Comedy. If you are new to this channel, please consider subscribing, you like, you comment and share the videos. Say something about the video. Amani aje.